miradi. Maana naita raha kwa sababu nyinyi upande wa wataalamu, hela mnayo, serikali imeleta. Rais wetu Mama Samia kwa kuwajali wananchi wa hapa, Mheshimiwa Profesa Ndakidemi amemsumbua sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, akaleta fedha ili wananchi waweze kupata mahali pazuri pa kuhudumiwa. Lakini mwezi wa pili mwaka jana hela imekuja fezi ya kwanza. Sasa hivi unaniambia mpaka mwezi wa saba mwishoni ndio maize fezi ya kwanza. Hela ya pili ya fezi ya pili imeshakuja. Hebu mkurugenzi nielezee vizuri, maana engineer sijamuelewa. Yaani mzee labda nikusaidie tu kidogo. Ndio. Pamoja na kuwa mimi ni mgeni lakini nimezipata taarifa na kuhusiana na ujenzi huu. Shida ambayo iliyotokea ni hiyo mivutano ya maeneo. Kama hivi unavyoona sasa hivi wanavutana kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya. Wamevutana muda mrefu sana mpaka ilifikia hatua mkuu wa mkoa akaingilia kati. Ndio akaagiza kwamba jengo lijengwe hapa. Ndio ujenzi ukaanza. Sasa. Kwa hiyo huo muda wote umepotea kwa sababu ya mivutano, huyu anataka huku, anasema hivi, muda mwingi ukawa unapotea tu bila sababu za msingi. Kwa hiyo ipo changamoto hiyo ya mivutano ya maeneo gani watu wakajenge na ni majengo ya taasisi. Ehe, sawa, nashukuru Mheshimiwa DC. Tuanzie sasa mwezi wa 9 tumeanza kujenga. Mkandarasi soma JKT. Hela unayo ushapewa toka mwezi wa 9. Nini kinakuchelewesha kumaliza fezi? Kitaalamu fezi ya kwanza si hata mwezi mmoja unaweza kumaliza. Hebu niambie kitaalamu, toka mwezi wa 9 kama kila kitu kiko site, maana hela ipo. Ni kweli mheshimiwa. Ingechukua muda gani? Of course tuliingia mkataba miezi 6. Eh. Kwa maana kwamba kumaliza structure awamu ya kwanza kwa sababu ndio pesa ilipo. Ambayo itakiwa ishe mwezi wa ngapi? Ambayo itakiwa ishe mwezi wa 6. Kwa hiyo kwa kuna delay ya mwezi mmoja kwa sababu ya changamoto ya mvua na hali ya hewa. Lakini pia movement ya material kuja site kwa kipindi hicho cha mvua ilikuwa ni shida kidogo kwa site yetu, tunaanza kulikuwa na changamoto mpaka mkurugenzi alipoamua sasa kutengeneza hii barabara hapa kwa material akaanza flow. Lakini mheshimiwa, ni kuhakikishie kwa hiki kilichobaki, kipande kilichobakia, kwa maana kwamba kazi kubwa ilikuwa ni foundation na hizi kuweka hizo kolamu, lakini kwa kipande kilichobakia kwa huu muda tunahakika tutamaliza kabla hata ule muda ambao wa mkataba ujaisha. Ule muda wa engineer nimeukataa. Lazima mkataba wa miezi 6 uzingatiwe. Ni kweli. Eh, afande una manpower ya kutosha Suma JKT. Ilete hapa, hela ipo. Maana mara pengine unaweza ukakuta una manpower site lakini hela haipo. Kwenye force account si mnatumia force account. Wewe jukumu lako mkurugenzi ni kuhakikisha vifaa vinakuwepo. Sasa mkataba wa miezi 6 lazima uzingatiwe. Na Mheshimiwa DC simamie hili. Mkataba unasema mwezi wa 6 tarehe ngapi? Tarehe 24. Ujiridhishe ikifika tarehe 24 mwezi wa 6 contents za mkataba zote ziwe zimekamilika kwa ajili ya phase 1. Hela ipo. Suma JKT mnafanya kazi nzuri, lakini muwe mnakaa karibu na wakurugenzi kwenye maeneo ambayo mna mikataba. Mkurugenzi hakikishe vifaa vinakuwa sahihi. Hela sisi sio shida, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia ameshashusha kwenye halmashauri. Na kazi imefanywa vizuri na Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, anapambana sana kwa ajili ya wananchi wa jimbo lake. Kwa hiyo msimwangushe na msimwangushe Mheshimiwa Rais. Tumeelewana Mheshimiwa DC. Hao wabane, hata kama mnaweka taa usiku ili mradi msivunje taratibu za ujenzi, kama zege inahitaji kukauka nini hivyo, lakini ndani ya miezi 6 mwe mmekamilisha fezi ya kwanza. Lakini fezi ya pili ianze mara moja. Kwenye fezi ya pili mheshimiwa, na kisha itakwenda kwa haraka, kwa maana kwamba kazi nyingi zinakwenda kwa huu, yani zinakwenda concurrent, zinategemeana, kwa maana kwamba watu wanajenga tofali na tumaweza tofali na piga plasta kwa zinakwenda kwa hiyo, na uhakika hata muda wa fezi ya pili ndio itapungua kidogo. Mheshimiwa DC, nitakuwa na kusumbua kuhusu maendeleo ya ujenzi hapa, naomba usiniangushe, wapeleke mchaka mpaka. Tumeelewana ndugu zangu?